watu wa Embu jua hapa ni nyumbani kwako. Na hapa sisi hata wale kidogo kidogo wanasema mambo yao. Au watu wa vitendawili wale wengine. Mimi nawajua sana. Nimefanya kazi ya upinzani na hawa. Kwa sababu nawaelewa. Ile kitu hawataki ni kituo hataki ni uchaguzi. Joshua alikuwa Myahudi. Yeye ni Gentile. Atuko uko moja na yeye. Na tumeamua kesho wakijaribu kwenda anniversary towers, Your Excellency, kuachilia sisi. Sisi tumepigania hii nchi yetu. Tutawanyorosa. Hatutakubali mali yetu yalipiwe Nairobi. Mimi nataka kuwauliza watu wa Embu, mutatokelezea tarehe 26? Nimuka aumira mwonde tuikeri ya Uhuru na Ruto kura nginyame dhwere gake. Tarehe 8 tulipiga kura, nafikiria ilikuwa 8%. Kateguo no tarehe 25 sia mweri moku tukaumira thuombe andu wa Embu tuve Uhuru na Ruto 90%. Are marekeria Uhuru kura njere goro yangu ni kukuhakishia sisi tukiwa watu wa Embu tulipuga kura. Wangapi walipuga kura? Na siku hiyo tukapata Uhuru. Wangapi wanakubali kuipata Uhuru? Hawa watu wanakuja wanataka kutanganya Uhuru wetu. Wangapi wanakubali tunyanganywa Uhuru wetu? Hakuna. Wangapi wanasema tarehe 26 tutapata Uhuru wetu tena? Wangapi? Leo tumekuja hapa kuwakumbusha kwamba tarehe 26 ndio birthday ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na hiyo siku kila mtu akuwe na one gift ya kumpatia. Na ile gift tutampatia ni kura nini? Kura zetu. Na nataka kumwambia Mheshimiwa Raila Odinga hivi. Ndagesi ile gatwe iguoya. Na ndagesi ile tukirete tondo tikwa tukarenda mbara. Tukirete tondo tuendu thayo. Nuate bawa tukinyetie. Vengele turakora kwa siasa. Mimi mwenyewe nilikuwa napigia nani debe? Uhuru. Kwa hivyo kusiwe na taswishi. Aja niweka chini, Ruto aja niweka chini. Tumeenda safari moja. Na ya Kenya 26 mwene Uhuru atonye futu. Au namna gani? Mwene atonye Your Excellency, tunajua wewe ni kiongozi wa maendeleo. Na tunajua from 26 of next month maendeleo ya Embu, maendeleo ya Kenya itaanza mara moja. Mara moja. Sindio hivyo? Wale wanakuzumbua, shetani atashindwa. Tuonyeshe Uhuru Kenyatta na Ruto tuko na moja. Asante, asante.